Mimi naitwa daktari au Dr. Elias Hambo ambaye ni daktari bingwa wa maradhi wa maradhi ya mifupa na wagonjwa wa majeruhi kwa upande wa mifupa na misuli. Kwa kifupi, kwa Kiingereza au kitaalamu tunaita ni orthopedic and trauma. Orthopedic ni neno ambalo limetoholewa kutoka kwenye lugha ya Kigiriki ambayo ni muunganiko wa maneno mawili, ortho na pedia. Ortho ni neno la Kigiriki ambalo maana yake ni mfupa, na pedia maana yake ni mtoto. Kwa hiyo kiunganisha inakuwa orthopedic kwa maana ya kwamba mifupa ya watoto. Lakini kulingana na sayansi ya kisasa au katika matibabu ya maradhi ya mifupa, ukisema orthopedic unamaanisha ni kutibu mifupa kwa watu wazima na watoto. Ndio maana neno pedia au pediatric limeunganishwa na neno ortho kumaanisha orthopedics. Kwa upande wa majeruhi ambao kwa pia wanaita trauma, neno pia limetokana na lugha za kigeni. Kwa hiyo mimi ni daktari bingwa wa upande wa maradhi ya mifupa na majeruhi wa mifupa na misuli ambayo imeungana na mifupa. Tunazungumza kuhusiana na maradhi haya ya mifupa. Ni maradhi yapi ambayo huwa yanaikumba mifupa kwa mujibu wa kitaalamu zaidi? Maradhi yanayoikumba mifupa yako katika makundi mbalimbali, inategemea na kitu ambacho tunaita risk factors ambazo ni vihatarishi vya mtu husika. Vihatarishi pia vinategemea na umri wa mtu na pia vinategemea na mazingira ambayo inaweza ikawa ni mazingira ambayo inaita environmental factors, inaweza ikawa ni occupational factors au kulingana na kihatarishi kutokana na kazi ya mtu husika. Tukianza na watu wazima, tunawaweka katika makundi mbalimbali. Kuna watu wazima kwa maana ya kwamba miaka 18 hadi 45-50 ambao ni umri wa utafutaji, tunasema ni vijana. Vihatarishi vyao vinatofautiana sana na watu ambao ni wazee, tunaita geriatric group au wazee ambao ni umri wao umeenda kidogo. Na tukija tena kwa upande huo wa wazee, tunaweka katika makundi kama mawili kwa maana ya kwamba female and male. Na wenyewe maradhi ya mifupa yanatofautiana kulingana na vihatarishi vya kimaumbile ambayo Mwenyezi Mungu ametuweka nayo, kama homoni ambazo tunatofautiana homoni mwanaume na mwanamke, kwa sababu wenzetu wanawake wanapokuwa wako kwenye hedhi, akitoka kuna homoni ambazo zina control hedhi yao ambazo zina effect au zina effect kwenye upande wa ufanyaji kazi wa mifupa na uimara wa mifupa yao. Na ukizungumza hapo kwenye swala zima hilo la maradhi, mtu anatamani kufahamu zaidi kuhusiana na sababu za maradhi haya, lakini pia dalili zake huwa ni zipi? Mtu akishaona tu kwamba sasa hivi najisikia hivi, basi ajue tayari ameshapatwa na maradhi ya mifupa. Ni dalili zipi ambazo mtu akihisi kwenye mwili wake kitu fulani kinamsumbua na ajue kabisa hapa tayari kuna maradhi ya mifupa yameshaanza kumnyemelea? Hata vile upande wa maradhi pia inategemea ni mfupa sehemu gani ya mwili ambao unauma. Mifupa tunaweza kusema iko katika pia makundi kama mawili kwa haraka. Kuna mifupa mifupi na mifupa mirefu, lakini vile kwenye mifupa mifupi na mirefu inategemea pia sehemu gani ya huo mfupa ina maradhi. Kama mfupa uko una maradhi katikati ya kiungio ambao ni joint, dalili zake zitatofautiana sana na mfupa ambao unauma ule mrefu katikati ya mwisho na mwisho. Kwa hiyo inategemea ni sehemu gani ya mfupa ambao unauma, na inategemea pia ni mfupa upi. Dalili zinatofautiana sana kulingana na aina ya mfupa na sehemu ya mfupa ya husika.
Kwa mfano kwa wagonjwa wengi tunaopokea hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kitete, tuna wagonjwa wengi kwa upande wa watu wazima ambao kwenye geriatric group au wazee, ambao matatizo makubwa kabisa ambayo yanawakumba wengi ni matatizo ya mgongo au kiuno kwa jina jingine, na matatizo ya magoti au knee, ambayo yanatokana na sababu mbalimbali kama nilivyosema tangia hapo awali. Labda kwa kifupi, kwa sababu haya ni matatizo ambayo ndo yanaathiri asilimia kubwa ya wagonjwa au kundi la wazee, nianze kabisa kwa kuelezea dalili za magonjwa ya maradhi ya mifupa kwa upande wa mgongo. Upande wa mgongo sisi tunaitwa vertebral column, ambayo inaanzia upande, iko katika makundi karibia takribani 5. Inaanzia hapa chini kabisa ya shingo ambapo fuvu linaishia, inaenda kabisa chini kabisa hadi katikati ya matoko ambako tunaita coccygeal. Kwa hiyo tukianza na kuanzia juu kushuka chini, tuna sehemu ambayo inaitwa cervical spine, ambayo kwa kifupi kwa haraka haraka ndo tunaita shingo. Tunakuja thoracic spine ambapo ndo pingili za kifua, alafu lumbar spine ambao ni chini kabisa baada tu ya kifua katikati kabla hujafikia kiuno, au kuna sacral and coccygeal. Lakini asilimia kubwa kabisa ya wagonjwa ambao wanapata maumivu ya mgongo au tuseme kwa haraka haraka kiuno, unakuta ni tatizo la lumbar na sacral spines, ambao ni kiuno kwa haraka haraka tunasema. Na sababu zipo nyingi, ambapo kama nilivyosema risk factors, ambao ni vihatarishi vya kusababisha mtu awe na hilo tatizo, vipo vingi. Kwa upande wa tukisema occupation au kulingana vihatarishi vinavyotokana na kazi, tuna risk factors za kulingana na wewe kwa muda mwingi unakuwa unafanya kazi gani na mgongo wako unakuwa umeweka katika mkao gani. Inawapata watu wengi sana madereva ambao wanaendesha maroli, muda mwingi wanakuwa kwenye kiti chao cha kuendesha maroli au kwenye madereva, ambapo uti wa mgongo asilimia kubwa unakuwa kwenye zile mitikisiko na unaofanya uwe amenyoka kuconcentrate na uendeshaji. Kwa hiyo ile mgongo, zile wanaita arches, zile mikunjo ambayo Mwenyezi Mungu ametutengenezea inakuwa distorted au inakuwa inapata hitilafu kulingana na hiyo kazi. Kazi nyingine inawapata watu wengi ambao wanakuwa wanashughulika na shughuli za kunyanyua vitu vizito au kuinama kwa muda mrefu kunyanyua kitu kizito. Lakini pia kuna kundi la watu ambao wanalipata kwa sababu ya uzee wa kupitiliza, ambao zile pingili, vile viwambo vinavyotengenesha mfupa wa pingili wa juu na chini wanaita disc, zinakuwa zimeshapata hitilafu kulingana na kutumika kwa muda mrefu, wanaita degenerative lumbar sacral spine disease. Lakini vile vile tuna kundi la wanaopata hilo tatizo kwa sababu ya shughuli zao, wanapata kukakamaa kwa misuli inayozunguka pingili za uti wa mgongo, wanaita spasms. Kwa hiyo asilimia kubwa ya wagonjwa wa mgongo kwa maana ya kiuno anaanza kwa kusikia maumivu makali ya kiuno ambayo anakuwa kama ametoneshwa au kama kichomi, lakini sio kichomi. Anasikia kama kitu fulani mgongo na kama kitu fulani chenye ncha kali kimekata, ila sio kwa maana ya kwamba mtu amemkata. Lakini anaanzia kwenye kiuno, maumivu yanaanza kushuka chini kuelekea kwenye katikati ya matako, na kadiri siku zinavyoendelea, kwa sababu uti wa mgongo ndo unalindwa na ile mifupa ya pingili za uti wa mgongo, na ile mishipa ya fahamu inapita upande wa kulia na kushoto kuweza kutoa mawasiliano kwa upande wa miguu. Kwa hiyo baada ya zile mishipa ya fahamu kukandamizwa, anapata kukakamaa kwa misuli ya mapaja na misuli mingine ya miguu ambayo ni lower limb. Hiyo tunaita kwa kitaalamu radiculopathy. Na msikilizaji, huyo ni Daktari Elias Hambuhambu ambaye anatupitisha kwenye masuala mazima ya matibabu ya mifupa. Amekupitisha kwenye baadhi ya sehemu ambazo tayari tumeshazigusia, lakini kwa kwamba unatusikiliza kwa sasa, nafasi ya kuweza kutuma ujumbe wako mfupi bado uko nayo. Kama una swali juu ya kile ambacho kinaendelea kutolewa hapa kupitia nambari ya simu 0746 11 22
35. Hapo tuma ujumbe wako mfupi uweze kuuliza ama kuchangia kwenye mada yetu ambayo inahusu matibabu ya mifupa. Lakini pia kama una nafasi ya kuweza kupiga simu, bado uko nayo kupitia nambari ya simu 0782611172. Utaweza kupiga simu hapo na mimi nitapokea hapo. Utauliza swali lako kama una swali, lakini pia kama una chochote cha kuchangia kwenye mjadala wetu kwa siku hii ya leo. Mimi naitwa Faustini Madidisha. Kumbuka tu kwamba ni mpaka hapo saa 4 kamili za asubuhi ndipo ambao tutakuwa tunafika tamati ya mjadala, lakini pia tamati ya kipindi hiki. Dr. nirejee kwako pia kwenye, tumezungumza kuhusiana na makundi hayo kwamba kuna wale ambao wanapata maumivu ya mgongo, sijui kiuno na nini, lakini kwenye mwili wa binadamu kila sehemu kuna mifupa, si ndio? Tunasema ni maeneo gani hasa ambayo huwa ni mepesi zaidi kupata maradhi haya ya mifupa? Kama nilivyoelezea hapo awali kwamba maeneo yanayokuwa mepesi italingana na umri, pia inalingana na kazi ya mtu, ambazo ni sana sana tunasema ni risk factors. Lakini kwa upande wa mgongo ni maeneo mawili ambayo yanakuwa na hatarishi sana. Kuna shingo, lakini vile vile ile maeneo ya shingo yanaitwa cervical spine, na mgongo kiuno ambao wanaita lumbar sacral spine. Na sababu zipo za kitaalamu kulingana na maumbile kwamba sehemu ile lumbar sacral spine, yani kwa maana ya kiuno, kati ya inayotenganisha kiuno na matako pale, zile pingili ndo zinazokuwa they are highly mobile, zimetengenezwa hivyo na Mwenyezi Mungu kwamba zinakuwa ni more mobile ukilinganisha na sehemu nyingine ya pingili. Kwa hiyo zinatumika sana. Kwa hiyo unakuta risk ya kupata maradhi ya mgongo kwa upande huo inakuwa ni kubwa sana. Lakini sababu nyingine ni kwamba mwili wa binadamu akiwa amekaa, uzito wote unabebwa na maeneo hayo kabla haujasambazwa kwenda kwenye mguu wa kushoto na kulia. Kwa hiyo na yenyewe inachangia kwa sababu kubwa kuwa ni eneo ambalo ni lina riski kubwa au kihatarishi kikubwa cha kuwa na maradhi ya mifupa. Lakini vile vile tukija kwa upande wa magoti, kwa sababu mwili wote unabebwa, kabla haujafika kwenye makanyagio lazima uzito wote nusu ipite goti la kulia na nusu ipite goti la kushoto. Kwa hiyo na yenyewe ni eneo ambalo ni linaathirika sana, hasa kwa watu ambao ni wana uzito mkubwa au wanakuwa kulingana na umri wao kwamba hormonal changes zimewasababishia ule uroto kupungua. Na kwenye eneo hilo la magoti, lakini pia eneo la kiuno, umezungumza pia eneo la shingo, kwa sababu hapo huku kwenye kiuno na magoti kuna sababu ambazo umezitaja. Lakini kwa nini shingo wakati tunajua kule ni kugeuka na nini, hakuna chochote ambacho kinaendelea? Hakuna uzito ambao labda ni kichwa tu hiki ambacho kinatia uzito kwenye shingo? Ndiyo, kwa upande wa chini nimeelezea riski kubwa ambayo ninaweza kusema ni occupational pia, lakini pamoja na ile physiological kwamba inabeba uzito mkubwa. Lakini upande wa shingo inategemea pia na occupation na elimu ya wewe mwenyewe, zile pingili unazikea vipi, yani unazijali kwa kiasi gani. Kwa maana ya kwamba shingo ndiyo haibebi uzito, lakini kumbuka kwa upande wa vijana asilimia kubwa unakuta anabeba vitu wanaweka begani, wakati mzigo hauwezi kuwa lazima uegemee kwenye zile pingili. Lakini vile vile kwa upande wa kina mama, kwa mazingira yetu, wanabeba vitu kichwani kama ndoo ya maji. Unakuta asubuhi, mchana na jioni anabeba kuni, anabeba vitu vizito. Lakini kuna wengine pia katika maisha yao unakuta analala bila mto, au mtu anaulalia ambao unakuwa ni laini sana. Kwa hiyo zile pingili zinakuwa katika mkao ambao zinakunjamana katika hali ambayo sio sahihi kabisa. Na riski nyingine inategemea pia kama nilivyosema, age inaweza ikawa umri umeenda sana, kwa hiyo amepata hilo degenerative cervical spine disease, kwa sababu ya zile pingili, vile viwambo vinavyolainisha kati ya pingili na pingili kutumika kwa muda mrefu na kulika. Kuna mtu anasema kuna uwezekano mtoto mdogo kuwa na maradhi ya mifupa, ama ni umri upi ambao mtu akifikia possibility ya kupata maradhi haya inakuwa ni kubwa?
Possibility ya kupata maradhi gani na umri gani inategemea na aina ya maradhi. Kama nilivyosema, kwa upande wa mgongo, ile degenerative lumbar sacral spine au cervical spine and degenerative spine disease ni magonjwa ya wazee, lakini vijana pia wanayapata kulingana na occupation, kwamba kazi zao unakuwa kwenye vihatarishi sana. Lakini tukija kwa upande wa watoto, pia wana magonjwa yao ambayo yanakuwa ni common kwao. Kwa watoto tuseme first and second decades wanakuwa, yani kwa maana ya muongo wa kwanza wa maisha na muongo wa pili wa maisha, wenyewe wanakuwa kwenye riski, kwa sababu umri huo unakuwa mifupa seli zake zinakuwa active growth, yani kwa maana ya kwamba wako kwenye umri ambao changamufu kwenye kukua. Kwa hiyo wenyewe maradhi, asilimia kubwa wanapata maradhi ya jamii ya kansa, na asilimia kubwa sana yanaathiri sehemu za mifupa ambazo zina active growth, kwa maana ya kwamba mfupa karibu kabisa na joint, ambapo seli nyingi zinagawanyika kwa kumsaidia kurefuka au kufanya nini, ndo zinazokuwa za kwanza kabisa kuonyesha dalili za kuugua. Kwa mfano, kwa kundi la second decade, umri wa kuanzia miaka 15 hadi 18, kundi kubwa maradhi ambayo ni ya sana ni kansa, wanaita osteosarcoma. Ndo kansa ambayo wakati mwingine watu uelewa na kwa mdogo, anaweza akafikiri labda ni mfupa, mtoto anakuwa unaumia, labda unakuwa sana, lakini inakuwa ni tatizo ambalo ni kansa ambalo linajitokeza. Lakini vile vile kuna magonjwa ya utotoni ambao ni the first 10 years. Watoto kuanzia umri wa mwaka 1 hadi miaka 5 pale, wenyewe asilimia kubwa wanapata magonjwa ya lishe, tunaita rickets. Kwa hiyo unapata matege kwa sababu ya upungufu wa madini wa vitamini D, ambayo inahusika moja kwa moja au kwa njia moja au nyingine katika kufanya mfupa uwe mgumu, kwa calcium resorption. Kwa hiyo unakuta mtoto anakuwa, kwa sababu sehemu ambazo kama nilivyosema zinazohusika kwenye kukua asilimia kubwa ziko karibu na goti, unakuta ukuaji wake unakuwa mfupa unakuwa ni mwepesi sana kupinda, wakati akiwa anakuwa anaanza kupata matege. Kwa hiyo asilimia kubwa upande wa watoto first decade, miaka kuanzia 1 hadi 5, tunapata shida ya matege kwa watoto. Ukiaje tena kwenye second decade ambao ni miaka kuanzia 14 hadi 18, wenyewe wanakuwa kwenye riski ya kansa kama nilivyosema, osteosarcoma. Na kuja tena kwenye third decade, na wenyewe wanakuwa na shida yao ambao ni tofauti. Kwa hiyo itategemea pia na umri. Kundi fulani linakuwa kwenye riski au kwenye kihatarishi cha ugonjwa fulani wa mfupa ukilinganisha na kundi jingine. Kuna mtu alishawahi kukutana naye akawa ananiambia, bwana wao familia yao ni wamezaliwa hivyo. Yaani mtu akizaliwa labda ana tatizo ile, kwamba unakuta kuna wakati ambao anahisi kama kuna kitu kinamchoma kwenye mfupa wake. Kuna uwezekano mtu akazaliwa na maradhi haya ya mifupa, kwa maana ya kwamba akarithi labda kutoka kwa wazazi wake? Ndiyo kabisa. Kama nilivyosema, riski au vihatarishi vinatofautiana. Kuna vihatarishi ambavyo unakuta wewe kwenye ukoo wako umerithi kwenye vinasaba vinavyokusababisha uwe na ugonjwa fulani wa mifupa. Kwa mfano, kuna watu ambao wanakuwa wafupi zaidi na wanakuwa na mifupa ambao inavunjika kirahisi. Kwa hiyo wenyewe wanakuwa merithi hilo tatizo kwenye vinasaba kutoka kwa vizazi vya wazazi wao. Na msikilizaji, bado tuko hapa paka saa 4 kamili za asubuhi, ambapo itakuwa ni tamati ya kipindi hiki. Kuna mtu anauliza, anaitwa Elastus, anatokea Tabora. Swali lake kwa daktari: je, ni sababu gani inayopelekea kwa mama baada ya kujifungua wengi wao wanapata matatizo ya maumivu ya mgongo, hasa juu ya kiuno mpaka kushindwa kukaa? Na je, tatizo hili linatibika na ni vipimo gani vya kupima? Ameuliza hivyo. Asante sana kwa swali. Ni swali zuri. Ni kundi ambalo pia kwa upande wa kiuno linaathirika kwa kiasi kikubwa, wanaita reproductive age. Hasa wasichana, akina mama umri mdogo kabisa wanakuja, tunawatibu kiuno, maumivu makali ya kiuno. Kwanza kabisa nielezee kwa upande wa wanawake katika umri huo, sababu zipo nyingi. Kuna wale ambao wanajifungua kwa njia ya operation, anachoma ile sindano ya mgongoni
Kwa hiyo zile anashindwa kufuata maelekezo, anapata hiyo shida ya misuli ya mgongo, maeneo ya kiuno kukakamaa. Lakini pia kuna wale ambao wanajifungua watoto wenye uzito mkubwa kupitiliza kiasi, ambao wanaita big babies. Kwa hiyo anapokuwa amebeba mtoto wake tumboni ambaye ni mzito kupita kiasi kwa muda mrefu, labda kuanzia mwezi wa 7 hadi wa 9, tumbo lake, eneo la kiuno, mgongo unakuwa umekunjamana kwa sababu tumbo linakuwa limeelekea mbele. Kwa hiyo eneo ambalo ni la mgongo linakunjamana kupitiliza kiasi kwa muda mrefu. Mwisho wa siku akija kujifungua, ile misuli iliyokuwa inazunguka kiuno cha huyo mama inakuwa inauma. Lakini kingine ambacho pia kinasababisha ni kwa sababu unakuta mama anaweza akawa na mtoto mdogo au mkubwa, lakini anauma uchungu kwa muda mrefu bila kujifungua. Kwa hiyo ule uchungu anakaa nao muda mrefu, yale maumivu wakati wa uchungu, ile misuli inavyokakamaa na mishemishe za wakati wa uchungu, najikuta ile misuli inayozunguka zile pingili za mgongo zinaathirika. Lakini pia tuna ile ambayo inawapata wakina mama baada ya kujifungua, wanashindwa kufuata maelekezo. Wakina mama wa zamani hilo tatizo alikuwepo kwa sababu walikuwa na ile tabia ya kukanda mgongo mama akishajifungua. Kwa hiyo unajikuta akijifungua anachukua kama wiki 2 kabibi kana mkanda. Kwa hiyo ile misuli ambayo ilikuwa imekakamaa wakati wa uchungu au wakati muda mrefu akiwa mjamzito au baada ya kujifungua mtoto mzito, ina relax, wanaita muscle relaxation. Kwa hiyo unakuta mama kwa wasichana au wakina mama wa kisasa wamefuata maisha ya kisasa, wanashindwa kufuata hayo maelekezo, anajifungua anashindwa kukandwa. Kwa hiyo ile misuli inakakamaa, inasababisha muscle spasm, tunaita ile misuli ya kiuno inakakamaa, mwisho wa siku anaishia kuwa mgonjwa wa mgongo. Na kama alivyouliza kwamba matibabu yapo na wagonjwa wengi tunawatibu, na tuna matibabu yako katika aina mbalimbali. Cha kwanza kabisa watu tunafanya kipimo cha x-ray ya pingili za mgongo au za kiuno, kuweza kuona mkunjo wa kiuno, pingili zake katika upande wa kiuno ziko katika hali ambayo tunategemea ndo mkunjo ambao Mwenyezi Mungu aliuumba. Kwa hiyo tunakuta asilimia nyingi wanakuwa na mikunjo umeshaharibiwa kwa sababu ya tatizo la kukakamaa kwa misuli ya mgongo. Na matibabu yao yapo aina 2. Kuna matibabu ya dawa za kusaidia ile misuli relax iachie, lakini pia kuna matibabu ya mazoezi tiba, ambapo anafanyishwa mazoezi, anawekwa kwenye kifaa cha kisasa kabisa ambacho kinachemsha ile misuli ya mgongo ili misuli ianze kurelax, na ile misuli inaanza kufanyishwa mazoezi ili iweze kurelax na kuweza kuwa katika hali yake ya awali bila maumivu. Na msikilizaji, natumai umepata jibu lako, lakini kwa sasa pia una nafasi ya kuweza kupiga simu hapa kupitia nambari ya simu 0782611172. Piga simu hapo na mimi nitapokea simu yako. Kama utakuwa na swali na lolote la kuweza kuchangia kwenye mjadala wetu kwa siku hii ya leo, una nafasi ya kuweza kupiga simu hapo, lakini unaweza kuendelea pia kunitumia ujumbe wako mfupi kwa kile ambacho unakisikiliza. Nambari ya simu ni 0746112235. Tunazungumza kuhusiana na matibabu ya mifupa ama maradhi ya mifupa. Kwa sasa Daktari Elias, mimi tuelekee kwenye athari za maradhi haya ya mifupa. Mtu akipatwa na maradhi haya tayari ameshaumwa, anajisikia maumivu kwenye kiuno, kwenye mgongo na sehemu yoyote ile kwenye mfupa wake, ni athari gani ambazo atazipata endapo hatupata matibabu? Kwanza kabisa bila kusahau kabisa niongelee sehemu ambalo ni kundi ambalo ni la watu wa umri wa utafutaji, vijana wetu ambao ni maafisa waendeshaji pikipiki ambao kwa maarufu kama bodaboda. Ni kundi ambalo liko kwenye ni kundi hatarishi kwa maana ya kupata ajali za barabarani, wanaita road traffic accident au motor traffic crashes. Wao wanapata asilimia kubwa ni wateja wetu wa kundi la majeruhi, na asilimia kubwa ya sehemu ambazo wanajeruhiwa ni upande wa miguu.
Kwa hiyo bila kusahau kabisa niweze kuzungumzia kwamba waendesha bodaboda wanakuwa kwenye riski pia ya kuvunjika miguu, lakini pamoja na miguu na sehemu yoyote ile kulingana na jinsi alivyopata ile ajali. Kwa hiyo ni kundi ambalo linaongoza kwa sasa hivi kwa kusababisha ajali na kupata ajali. Ni jambo ambalo pia tusilisahau katika kuelimishana swala la matibabu ya maradhi na majeruhi ya mifupa. Na kwenye hao bodaboda kumekuwa na tetesi kwamba wengi wanaopata ajali akivunjika mguu siku hizi hawakimbilii katika hospitali. Ni wachache sana ambao wanaenda kukiwa na imani kwamba ukimpeleka hospitali basi yeye anakwenda kukatwa mguu. Pengine kuna ukweli kiasi gani kuhusiana na swala hilo, ukiwa wewe ni moja kati ya watu ambao uko kwenye kitengo cha mifupa, kwenye matibabu ya mifupa, lakini pia uzungumza kidogo kuhusiana na ushauri wako juu ya watu hawa ambao kuhusiana na matibabu ya tiba asilia na hospitalini. Ni wapi ambapo mtu akienda basi anakuwa na wepesi na mguu wako unaweza kurudi katika hali yake ya kawaida? Upande wa wepesi wa kupona, upande wa mifupa sasa kwa magonjwa majeruhi, inategemea ameumia sehemu gani na ameumia kwa kiwango gani, na katika kuumia ameumiaje. Ameumia sehemu gani kwa maana ya kwamba wanaita traditional bone settlers ambao ni waganga wa jadi wanaotibu mifupa, asilimia kubwa wanaweza kutibu mifupa mirefu kama nilivyosema awali, ambayo inakuwa imevunjika, kwa mfano mfupa wa ugoko au mfupa wa paja, ndo wanaweza kutibu. Na watibu kwa sababu gani? Hata wewe nyumbani kama umevunjika mfupa haujasagika, ni rahisi sana ukiuvuta ukanyoka ukaweza kuumana ukauacha bila kusumbua. Mfupa una tabia ya kujiunga wenyewe. Kwa hiyo ni asilimia kubwa wapo kweli wanaotibu, hatukatai, lakini sasa ni mifupa mirefu, long bone wanaita. Upande wa mifupa ambayo iko karibu na ungio, wanaita ni periarticular injuries, ambazo umeumia ukapasuka karibu na ungio, ni changamoto kubwa sana kwa ndugu zangu ambao ni traditional bone settlers, waganga wa kutibu mifupa, kwa sababu hawana utaalamu wa kuweza kupangilia mfupa karibia na joint ili uweze kufanya kazi kama ilivyokuwa inatakiwa. Lakini kingine pia changamoto ya kutibu mifupa kwa waganga wa jadi ni kwamba kwa wale ambao wanapata open fractures, kwa maana kwamba ameumia alafu ule mfupa katoka nje, au unaweza usionekane kwa nje ila kuna kakidonda kalichoma penetrate, wanasema ni penetrating injuries. Kuna wadudu wako kwenye ngozi ambao tunaita normal floras, yani Mungu ametuumba na wadudu wa kulinda ngozi ili mdudu akija na ilinda ngozi. Sasa huwa watakiwi kugusana na damu, na vile vile asilimia kubwa ya ajali zinatokea mazingira chafu kama barabarani, ambapo unaweza ukaumia sehemu ambao kuna mchanga. Kwa hiyo unakuta unapoumia pale ambapo kidonda kimetokea, mchanga na wadudu wengine wanaingia ndani ya damu na kwenye kidonda wanaenda kuanza kusababisha magonjwa ya mifupa. Kwa hiyo mwisho wa siku unapata jipu la mfupa ambao wanaita chronic osteomyelitis, au unaweza ukapata kabisa myositis, ambayo kwa upande wa waganga wa mifupa ni ngumu kuweza kuhusika nayo, kwa sababu anaweza asijue ni mdudu gani ameingia na anatibwa na dawa gani. Kwa sababu unaweza kukuta anatibwa na aina ya dawa moja ambayo labda inaua mdudu aina fulani, lakini asiweze kujua mdudu aina fulani ambao sisi tunaweza tukugundua kitaalamu na tukaweza kujua dawa zinazoweza kumtibu. Na sasa tuko tunaelekea mwishoni mwa kipindi chetu, kama dakika 11 hivi ambazo zimesalia. Matibabu ya haya maradhi huwa ni yapi na vipi kuhusiana na hospitali ya Kitete inatoa haya matibabu? Ni kweli kabisa, hospitali ya mkoa wa Kitete serikali imejiweka sawa. Kwa sasa hivi tuna vifaa vya kisasa ambavyo tunafanya matibabu na madawa yote yanapatikana kwa matatizo ya asilimia kubwa. Upande wa majeruhi mimi nipo pale, tunafanya operation. Kwa wale ambao wamevunjika tunaupangilia mfupa, unanyoka na unaendelea na unapona. Na kwa bahati nzuri vifaa vya kisasa tumepata, serikali imetuletea. Tuna vifaa ambavyo unaweza ukawekewa mfupa ukatembea ndani ya wiki moja au wiki mbili ukichelewa sana, wanaita intramedullary nail, kwa upande wa mifupa ambayo ni mirefu kama wa paja, wa ugoko au wa mikono. Kwa hiyo hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kitete kwa asilimia kubwa tuseme kwa sasa hivi imefanya
vitu vikubwa sana ambavyo havikuwepo, na ndio maana hata sisi serikali imetusomesha kwa ajili ya kusaidia wananchi. Huduma tunazifanya. Upande wa mgongo pia tuna idara ya mazoezi tiba ambayo inahusika na kusaidia wale ambao wana migongo, na vile vile tuna idara ya famasia ambapo kila asilimia kubwa ya dawa za haya matibabu zinapatikana. Kwa hiyo sasa hivi ile ya kutuma mgonjwa Bugando kwa sababu ya kuvunjika hatufanyi tena, labda kama itarazimu sana kama na mambo mengi, lakini asilimia kubwa ya majeruhi tunawatibu hapo hapo, na wale ambao wana magonjwa ambao wanaita chronic bone disease tunawatibu pale pale, wanahudhuria kliniki ya mazoezi tiba, wanapata dawa, tunawafanyia follow up au ufuatiliaji wa karibu, tunahakikisha anakuwa sawa. Naam, kwa hali hiyo labda kwa kumalizia kabisa, neno lako kwa wasikilizaji, kwa watu ambao wanasumbuliwa labda na changamoto hizi, ambao pia pengine wanajua wao hakuna sehemu ambao washasumbuka sana. Unajua kuna ile mtu alishatibiwa sana alafu haoni dalili ya kupona, maumivu kila siku. Kuna ile mtu anatumia dawa za kuchua hizi painkiller tunasema zile, anachua kila siku, ila ikishaisha tu nguvu maumivu tena yanaanza. Neno lako la mwisho kabisa kwa watu kama hao unawaambia nini? Ushauri wangu na washauri wale ambao wana maradhi ya mifupa au majeruhi wa mifupa, na washauri waje hospitali ya mkoa wa Kitete ambao sasa hivi dirisha liko wazi, na wataalamu tupo, tutawasaidia. Wasijitibu kwa kukalili kwamba mifupa inatibiwa kwa kuchua au wasijitibu kwa correspondence, wanaita correspondence treatment, kwamba umeuliza chukua dawa fulani inatibu, waje tuwapime. Si lazima, unaweza si magonjwa yote ya mifupa yanapimwa kwa x-ray. Kuna magonjwa ya mifupa yanagundulika, unaweza kukuta ni tatizo ambalo linagundulika kwa kupima damu. Kwa mfano tuna kundi la wagonjwa wa Brucella ambao wanaupata kwenye nyama, ni ngumu sana kutibu kwa kuulizia. Lakini pia tuna ugonjwa wa uric acid kwa upande wa magoti na joint, huwezi kugundua bila kufanya vipimo vya damu. Pia tuna ugonjwa wa rheumatoid arthritis ambao pia huwezi kugundua bila kufanya vipimo vya damu. Kwa hiyo hata swala la mgongo pia kuna stage zake. Kuna stage zinazotibiwa kwa matibabu tofauti kulingana na ugonjwa wako umefikia hatua gani ya kuathirika kwa upande wa tatizo lako. Kwa hiyo nawashauri sana wasitibiane kwa kuambizana, waje tuwapime, tujue tatizo lake liko ni kubwa kiasi gani, tufanye vipimo vinavyohusika, tutibu tatizo kuliko kutibu dalili. Kuna mtu, unajua sisi kwenye kutoa pesa huwa ni changamoto kidogo hata kama ni afya yako, lakini unaona bwana nikatoe 10,000 au nitoe kiasi fulani, inakuwa ni shughuli bora nikanunue dawa 2,000 ambayo nitakuwa nachua kila siku, inanisaidia kufanya shughuli zangu kwa muda fulani. Matibabu ya mifupa ni yana gharama kiasi gani, ama pale yanatolewa kwa namna gani? Ni bure ama kuna gharama fulani ambazo kama mgonjwa anazichangia? Kwanza kabisa niseme ni kweli tabia ya watu kujitibu kwa kuchua au kununua dawa madukani sio ushauri mzuri, kwa sababu unakuwa hujui unachotibu. Lakini pia ukija kwenye upande wa gharama kwamba unatumia gharama pungufu kwa kujitibu kununua dawa, sio kweli, kwa sababu unakuwa hujui unachokitibu. Lakini vile vile ukumbuke kwamba leo utanunua ya kuchua, pengine tatizo unazidi kulifanya liwe tatizo kubwa, kwa sababu unachua kitu ambacho hujui unachua tatizo gani. Kwa hiyo unaweza ukatumia gharama nyingi afu mwisho wa siku ukatoa ulemavu kwa kujitibu, au ukajikuta tatizo lako linahitaji gharama nyingi kutibiwa kwa kujitibu mwenyewe, ukasababisha ukachelewa kupata matibabu sahihi. Lakini vile vile ningeshauri kwamba gharama sio nyingi sana. Serikali imeweka bei ambazo ni bei rafiki kabisa, dawa zinapatikana kwa gharama rafiki, vipimo ni wa bei ya chini kabisa, ambavyo waje na wakaribisha waje wapime, wajihakikishie, wajue tatizo kabisa, tuweze kutatua tatizo na sio kutatua dalili.